Encengar un signo medio de. Ah, hari ini masih jam mulai sejak mau kira kok bangga, masih banyak bro nyincin sendiri tuh ini mana? Minggu ini mau ganda bangke, ayo mau cuma bro nyincin namanya, namanya, it's a good boy. Nih, kami sih mau rumah. Gue kita mau bangku, apa kita mau buku panen sih? Enggak apa-apa kalau mau diurus terus. Sekiranya kita sudah berada di mana, we heading towards. Naya aja buat mereka kalau jualan apa kita drop, akan Facebook. Naya we dem so, nasi lagi so, so pasti itu. Yes, ma'am.
mutuwa nunga siwa wende yeseba manye mwe tabo manye chesia ingina mama teka na makuti ubako okuma na yeseba manye yejo mtsukunyo yewa lina si abe buti kisi akwano wangi njapa beli na mwe wana wangi leo then tu ina shoyo mkono Christmas kwa kajikole demi yaka kakigoza msaafu sila wengiza jisaza ino kubele mkono mbaba tuwe mkono mbele ndewo eo shoto jikola ni jula boli mwatu mtaka lakwe basa babu lache nisaba tino nisaba wana mwili mbe mbega hindi temwe niti mbe niti inga kano kumu katekeo kakaramba kasukuro yamba inesi temu mbega hindi mba kano kumu chino chomo chikwa niti mwatu wa niti kezo niti kezo festival temu tema eh, don't show I'm considered for Grammy 2022. We need a consideration of to make it like top 7 or whatever, I don't know. So I'm considered, nzo mku bantu, awasu wili okunominating iwe obo utaita ho. Monsabili nisaba sara za kuanga ni na, kubachino, evali kodi. Monsabili wa nisaba sara, kudimu wa sabi, anonsi mbiwezi kenda wila kwa kumina kandu wako na mkaka na mkaka. So shikeza, enako ungalu mungu fakati. Sala kuli mtu afuka milansa vile mudara msala ye mwichina haba watu kena kubanga afuke haba soso kubela nimele ete ni East Africa na Burundi chachilunje njele kwa kubane nisikini maybe tu vya principle sala nyo kubio kena kubanga simo kena kubanga bando ino kubawa indeko kula nilaga moroka Kaino si maitikeza bakari kao, kwenye ya soo kao, kwenye. Nuzabana mbibi, titinga, titinga, mwenye hii, baga tanenga, tujamu HD wache, mlewe kumoke na kumpresi kumpresi. Chabigai, chindiri disipulini. Lepika Uganda ma, kwanza na kutie kwa soo, limole tenina na kusura na mwenye mbe. Kwa vipa. Sanja wa mbe. Jambo ngira naye kwanza nchilama mu discipline ebisa chimokoze bina kugama nti yimba bibili walu do that at all ichoko bibi you cannot fight in front of the minister right minister wakuru kana kejo na we friends to chida bi pale abantu baje kwa kaifa misi za sija kama ati ndio yesu wa kwi aino aizo kwa yesu wa maso nengo kule mizo wa mtu Wakin dari kucisannya, macam bilang saya, ni tak jauh kira ni empat orang di perbendaharaan, apa yang beri? Kau kena buat apa tu? Kau, insyaallah Allah menerima aku di sini, motoke urunji, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amen.